Na katika hotuba ya Rais William Ruto hapo jana, alikubali matakwa ya Kenya na kuwapiga kalamu mawaziri wake, swala ambalo mtazamaji limeendelea kuibua hisia miongoni mwa Wakenya, baadhi wakionekana kuridhishwa na hatua ya rais, ila kunao bado ambao wamesalia kumtaka rais aondoke madarakani. Sasa tusikize kauli za Wakenya hao kuhusu hatua za rais kulirejesha taifa barabarani. Kuru kwa kile kazi president amefanya, na amesukumwa na agencies ndivyo amefanya. Na sasa tunataka vile ametoa CSs hapo na akuja hata kwa parastatals, aingie huko na ifanywe vile imefanywa ya CSs. Na bado kuna ofisi moja ni ambayo ni unconstitutional ya CS Prime. Sasa tujui ni kwa nini hiyo CS Prime bado imebaki. All Gen Zs and millennials need to come into these public offices. We tell these characters that these offices belong to the members of the public and they cannot eat our funds. The reasons for this is that we don't have roads, we don't have ECD centers, patients, they go to hospitals, there are no drugs, people are driving big cars, people are competing in building their own homes. That one should not happen. All we want is everybody to be brought on board. The mamambogas, the bodabodas, the matatu crews, every one of us, and even some of the religious leaders should be brought on board so that it becomes an all-inclusive and participatory system of governance. Mimi nilionelea rais angevuta mawaziri. Angeangalia wale mawaziri wa kora ndio wale angevuta kasi. Sasa unaona unaweza chukua mawaziri wengine lakini wawe tu na hiyo tabia ya wale wengine. Sasa kuchukua hao wengine si suluhisho, lakini ungechungulia katikati ya hao uone nani mwenye anafeli kwa kazi. Wewe ndio umefuta tu polepole, unafuta mmoja mmoja ukireplace polepole. Aanze upya, hii ndio kumaanisha ndio ameanza kazi. Mwaka mbili mheshimiwa rais alikuwa amelala, lakini kwa sasa aanze kazi na endelee hivyo kabisa. Akuja apunguze ile vitu vingine ameandika mawaziri wenye hawana kazi, wengine wanapewa kazi nyingine ndogo ndogo, na sisi wenye tumesoma pia tuna kazi. Atavute vijana, aweke vijana kwa hiyo nafasi ambayo alikuwa ameweka wazee ambao hawana kazi pale, wameenda kulala, wameenda kukaa.